Mahivi. Aha. Enyi mlioamini. Enyi mlioamini. Kuweni wasaidizi. Kuweni wasaidizi. Kutangaza dini. Kutangaza dini. Ya Mwenyezi Mungu. Ya Mwenyezi Mungu. Kama alivyosema. Kama alivyosema. Isa. Yesu. Bin Mariam. Ndio. Kuambia wafuasi wake. Kuambia wafuasi wake. Neno haya. Maneno haya. Naam. Ndio. Ni nani wasaidizi wangu? Ni nani wasaidizi wangu? Kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Wafuasi wake wakasema. Wasaidizi wake wakasemaje? Sisi. Ni sisi. Sisi. Aha. Ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Ni wasaidizi wako wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu anawaambia wale wanafunzi wake, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Wakakubali na Yesu akawapa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hasa hao wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu waliambiwa wapi? Marko 9:40. Marko 9 mstari wa 40. Marko 9:40. Biblia inasema, aha, kwa sababu asiye kinyume chetu yu pande wetu. Hiyo ni 40. Naam. Haya, soma mstari wa 41. Aha. Kwa sababu yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji. Kwa sababu ninyi ni watu wa Kristo. Amini nawaambia hatakosa thawabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatakosa thawabu yake. Kwa hivyo Yesu anawaambia, kwa sababu ninyi ni watu wa Kristo, mnapokuwa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, amini ninawaambia hatakosa thawabu yake. Kwa hivyo Yesu anawataja wa Kristo na anawaambia tangazeni dini ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka niwaambie katika umma huu ulioko hapa katika siku ya leo ya kwamba mitume na manabii wa kale walikuwa na dini ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushahidi wa maandiko, Wagalatia 3:7-9. Wagalatia 3:7. Twende. Paka 9, Biblia Takatifu inasema. Inasemaje? Fahamuni basi. Ya kuwa. Aha. Wale walio wa imani. Hao. Sikiliza vizuri. Hao. Aha. Ndio wana wa Ibrahimu. Naandiko. Kwa vile lilivyoona tangu zamani. Ya kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani. Kusemaje? Katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa nini? Mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Hasa maandiko yanasema hao walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Swali linabaki hapa, imani gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Napoenda kumaliza kwa dakika zangu 4 zilizobaki, imani gani ambayo inasemwa hapa, hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani? Je, Ibrahimu alikuwa na imani gani? Wagalatia 3:26. Wagalatia 3:26. 26 hadi 29. Kuandika na andike. Haya, kwa ninyi nyote. Soma vizuri. Kwa ninyi nyote. Kwa kuwa ninyi nyote. Mmekuwa wana wa Mungu. Kwa njia ya imani. Katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, endelea. Kwa maana ninyi nyote. Soma aya inayoendelea. Mliobatizwa katika Kristo. Kwa maana ninyi nyote mliobatizwa
katika Kristo. Mmemvaa Kristo. Mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi. Hapana Myahudi. Wala Myunani. Wala Myunani. Hapana mtumwa. Hapana mtumwa. Wala huru. Wala huru. Hapana mtume. Hapana mtumume. Wala mtumke. Wala mtumke. Maana ninyi nyote. Maana ninyi nyote. Mmekuwa mmoja. Mmekuwa mmoja. Katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo. Sikiliza hiyo. Na kama ninyi ni wa Kristo basi, basi. Mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Na warithi sawa na ahadi. Sawa sawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kwa kuwa ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alimwamini Yesu na wale wafuasi wa Yesu ni wa Kristo kwa kuwa yeye ndiye mwasisi na mwanzilishi wa imani hii. Waibrania 12:1-2 changamka. Na Waibrania 12:2. Biblia takatifu inasema. Inasemaje? Inasema. Changamka. Tukimtazama Yesu. Tukimtazama Yesu. Mwenye kuanzisha. Mwenye kuanzisha. Na mwenye kutimiza. Na mwenye kutimiza. Imani yetu. Imani yetu. Ambaye kwa ajili. Aha. Ya furaha. Hey. Iliyowekwa mbele yetu. Ndiyo. Mbele yake. Alistahimili msalaba. Aliustahimili msalaba. Na kuidharau aibu. Na kuidharau aibu. Naye. Aha. Ameketi mkono wa kuume. Ameketi mkono wa kuume. Wa kiti cha enzi. Wa kiti cha enzi. Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanamaliza nasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Ibrahimu alimwamini Yesu, Musa alimwamini Yesu akabatizwa. Ibrahimu akamwamini Yesu akawa na imani na wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na kwa kuwa ninyi ni watu wa imani basi mmekuwa wa Kristo na warithi sawa sawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu nawabariki. Dakika zangu zimekwisha. Mwenyezi Mungu nawabariki. Imani ama dini ya mitume na manabii ni dini ya Kikristo. Kuwa mfuasi wa Yesu kwa kuwa yeye ndiye mwasisi na mwanzilishi wa imani yetu. Mwenyezi Mungu nawabariki. Wa hadhaminikum wa afuminikum wa hadha wasalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama una furaha. Bwana Yesu asifiwe. Naam, kijana huyu Ustadhi Elihudi ama mwinjilisti Elihudi amemaliza. Pastor Jimola, ninaamini Jumamosi ijayo tutabatiza sana hapo. Kanisa halitatosha. Hebu tufanye mipango kuongeza. Maana ninavyoona hapa ndio maana nikasema hatuwezi kubatiza leo. Jumamosi watakuja. Tumemaliza upande wa Kristo na sasa nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumleta mhadhiri kwa upande wa Islam. Karibu mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti mwenza. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Nafurahi mwenyekiti mwenza kutamani kuwa na tamaa na kusema kwamba Mungu akipenda basi Jumamosi ijayo watakuja watabatiza sana. Hii tumesikiliza upande mmoja. Sasa na sisi tunasema inshallah Mungu akijalia Ijumaa ijayo tutasilimisha sana. Moja kwa moja tunaingia katika upande wa Uislamu. Dakika 30 naomba tuzitumie vizuri na tumesikia mwalimu wa Kikristo kajenga hoja za msingi sana. Na amekonkludi kwa kusema kwamba imani ya mitume na manabii amesema ni wa Kristo. Sasa upande wetu sisi wa Uislamu tunasemaje? Tumekubali hili? Na kama tumekubali hiyo Jumamosi kweli? Ustadhi Ibrahim Bakonzi. Karibu, dakika 30. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi
wasallim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nimshukuru Allah kunijalia kupata fursa hii ya kumhubiri Mwenyezi Mungu na kuihubiri dini ya haki katika kanisa. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni fursa adhim. Lakini kabla sijaingia katika somo, ametoka mhubiri, nimekuja mwalimu. Kuna tofauti sana ya kuhubiri na kufundisha. Kuhubiri unaweza kukaa tu barabarani ukafoka ukawa umehubiri tayari. Lakini kufundisha ni kutoa elimu ili wanaokusikiliza waweze kuelewa ni nini unachokifundisha. Lakini kwa sababu nimekuja mwalimu, yako mengi yamezungumzwa na ndugu yetu, nimempenda sana. Lakini nimependa zaidi pale alipomalizia. Katika kumalizia, alimalizia kwa kusema kwamba imani ya manabii, dini ya manabii ni Ukristo. Lakini kwa aya gani? Maneno yako ni matamu, lakini aya gani imesema Ukristo dini ya manabii? Hilo tu ndo tatizo. Unajua unaweza kusema maneno matamu, mazuri, yanafurahisha, lakini shida sasa aya. Aya gani? Nimekusikiliza toka mwanzo mpaka unaenda kukaa, aya haipo inayosema Ukristo ndio dini ya manabii. Au Ukristo ni dini tu, sio ya manabii. Inayosema Ukristo ni dini tu ilikuwa inatosha. Lakini cha ajabu na kinachonisikitisha, nilikuwa na maswali ya kujiuliza. Hivi ndugu zetu wanasoma Biblia au hawaisomi? Kwa nini nasema haya maneno? Tunaposema neno Kristo alafu tunalifasiri dini, haya ni mapenzi yetu, wala sio mapenzi ya maandiko, wala hakuna pahala popote ndani ya Biblia pamefasiri neno Kristo kwa maana ya dini. Labda sasa kati ya Biblia na mwalimu aliyesimama hapa tunaweza tukawahoji au tukawagonganisha, tukamsimamisha mwalimu pale, tukaisimamisha Biblia, alafu mwalimu aliyesimama hapa afanye mdahalo na Biblia, sio na mimi. Na ndicho ninachokifanya sasa. Namweka mwalimu pale, alafu naiweka Biblia hapo, alafu namwambia mwalimu, hebu jadiliana na Biblia. Sasa nataka Biblia imjibu mwalimu. Tunaposema neno Kristo, maana yake dini au maana yake nini? Nataka tuliangalie neno Kristo kwa mujibu wa Biblia katika ukurasa wa 282. Kristo maana yake nini? Alafu mtachagua nyinyi kuchukua majibu ya mwalimu wenu kwamba Kristo maana yake dini au kuchukua majibu ya Biblia. Hiyo kazi itakuwa kwenu. Mkubaliane na Biblia au mkubaliane na mwalimu wenu. Hiyo sio kazi yangu. Baba, inasemaje Kristo? Inasema? Naam. Neno hili Masihi. Sikilizeni. Neno hili Masihi. Kwanza tumeanza. Neno hili Masihi, Kwa Kiebrania, maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo. Kumbe Kristo sio dini. Kristo ni cheo chenyewe cha ufalme, cheo chenyewe cha unabii, cheo chenyewe cha ukuhani. Sasa aliyekwambia dini nani? Unaona matatizo haya? Yaani anasema kingine, Biblia inasema kingine. Inna lillahi. Huu msiba huu. Ndio maana mimi nilikuwa nacheka pale na furahi. Kwa nini nilikuwa nafurahi? Nafurahi kwa sababu
nampa afanye mdahalo na Biblia. Yani ni muachie yeye ajadiliane na Biblia. Ndugu zangu, kuongea tunaweza kuongea sana. Tukaongea sana tunavyopenda. Lakini pia nilifurahi sana hata alivyokuja mchungaji aliyetuombea dua hapa. Asante sana mchungaji. Mchungaji alikuwa ameshaimaliza imada na alitutaka si tuondoke, turudi nyumbani. Kwa nini? Mchungaji alipofika hapa alisema maneno mazuri sana. Moja ya neno alilosema, alisema Uislamu maana yake unyenyekevu. Maneno ya mchungaji haya. Uislamu maana yake unyenyekevu. Kwa tukisema manabii walikuwa Waislamu, maana yake manabii walikuwa. Sasa mnapinga hilo kweli? Sasa mkipinga hilo si mtashangaa. Mtakuwa mmefanya jambo la ajabu. Yaani mimi naamini hakuna hata mmoja kule anayepinga. Kwa wote mpaka sasa wameshanielewa kwamba kweli manabii walikuwa wanyenyekevu. Kwa Kiarabu maana yake Waislamu. Lakini yawezekana, yawezekana haya maneno yakawa yangu. Hivi Qur'an yenyewe yathibitisha hilo? Kwa maana ya unyenyekevu. Baba, baba, Qur'ani 2 130 Naam. Inasema? Naam. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu? Simama kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, nani basi anataka kujitenga na mila ya Ibrahimu? Yuko wapi? Na mimi nitawashangaeni nyinyi. Mkijitenga na mila ya Ibrahimu tawashangaa. Kwa sababu Mungu anauliza, nani anataka kujitenga na Ibrahimu? Kwa nini? Endelea. Akaichukia dini hii ya Kiislamu. Akaichukia dini hii ya Kiislamu. Isipokuwa. Isipokuwa. Anaitia nafsi yake katika upumbavu. Anaitia nafsi yake katika ujinga au upumbavu. Na kwa yakini. Na kwa yakini. Na kwa yakini. Na kwa yakini. Sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia. Mungu anasema alimchagua Ibrahimu katika dunia. Ehe. Na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Na katika akhera huyu Ibrahimu atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Ehe. Kumbukeni habari hii. Kumbukeni habari hii. Mola wake. Mola wake. Alipomwambia. Nyenyekea. Islim. Nyenyekea Ibrahimu. Akanena. Akasemaje? Akanena. Akasemaje? Nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote. Aslamtu li rabbil alamin. Kwamba mimi nimenyenyekea, nimekuwa Muislamu kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hiyo kumbe alichokisema mchungaji ndicho kilichokisemwa na Mungu ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hata mchungaji anajua kwamba Uislamu ndio unyenyekevu. Sasa Ukristo ni cheo. Tofauti hapo sasa. Cheo chenyewe cha ufalme. Yaani unaweza kwenda kule kwa mfalme Mswati, kwa kule Kiunani unaweza kusema Kristo. Yaani kwa maana ya mfalme. Sasa wewe unaweza ukaleta hiyo hoja. Maliza baba. Na Ibrahimu. Na Ibrahimu. Akaosia haya wanawe na Yakubu pia akaosia wanawe. Akawaambia wanawe Ibrahimu akasemaje? Enyi wanangu. Enyi wanangu. Hakika. Hakika. Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii. Basi. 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 Msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu. Inaona sasa. Msife ali na nyinyi mmekuwa wanyenyekevu. Maana yake Waislamu. Unaona inaenda vizuri. Wala unganishi unganishi haya. Uchukue cha huku upeleke huku. Imenyooka. Imenyooka vizuri sana. Lakini kuna watu wanaweza wakashindwa kuelewa. Wakaanzisha mjadala hata usio rasmi. Wakasema unajua unyenyekevu ni tabia. Ni kweli. Unyenyekevu ni tabia. Ukisema dini unazungumzia system, mfumo. Mfumo ndo unazungumzia tabia za watu wanavyotakiwa kuishi, kuvaa, kutembea, kula, kulala, kuabudu. Yote haya yanaingia katika tabia. Tabia zinazohusiana na maumbile pia ya mwanadamu. Nini anastahili kufanya? Tabia hiyo inajumuisha unyenyekevu, maana yake Uislamu.
utanielewa tutaratibu, wala hatuna haraka. Lakini mimi mara nyingi sana napata tabu. Kwa nini mimi napata tabu? Napata tabu kwa sababu moja, Biblia inafundisha kitu kingine, lakini na walimu hawa wanafundisha kitu kingine. Kwa mfano, Matendo ya Mitume 11:25. 11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume. Na ufunuzi wake. Inasema? Mhm. Navaa miwani kidogo mheshimiwa. Inasema? Inasemaje? Naam, inasema. Na kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hapa anazungumzwa wanafunzi wa Bwana Yesu walokwenda kumtafuta Sauli ambaye ni Paulo. Akaenda kule Tarso kumtafuta Sauli. Ikawaje? Hata alipokwisha kumuona, akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda mwaka mzima akakusanyika pamoja na kanisa. Hapa Bwana Yesu amekwisha kuondoka, na mkisikia kanisa mwe mnaelewa. Kwa mujibu wa tafsiri neno kanisa maana kusanyiko. Yaani mkusanyiko wa watu ndio unaitwa kanisa kwa Kiyunani. Hata ili nije niwafundishe mimi Muislamu. Maki tukisema kanisa wengine wanajua nyumba ya ibada. Ah, kanisa maana yake mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo wale watu walikusanyika pale. Paulo akawa anafundisha, ikawaje sasa? Na kuwafundisha watu wengi. Naam. Na wanafunzi waliitwa wa Kristo kwanza hapo Antiokia. Kwa mara ya kwanza Yesu ameshaondoka, ndio wanafunzi wanaitwa wa Kristo pale wapi? Antiokia. Wewe unasema ilikuwa dini ya manabii? Sasa labda yawezekana usomi vizuri Biblia. Hebu iulize Biblia itufafanulie. Hili neno lenyewe hao walioita wa Kristo, kwa nini waliita wa Kristo? Ni Mungu ndo aliwaita wale wanafunzi wa Kristo, au kuna watu ndo waliamua kuwaita wanafunzi wa Yesu wa Kristo? Kwa mujibu wa Biblia, si maneno yangu, naisikiliza Biblia. Biblia inasemaje? Baba inasema wa Kristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia. Watu ambao walikuwa hawana dini wakawaona wafuasi wa Yesu, ndio wakasema hawa tuwaite wa Kristo. Wewe unasema dini hivi? Wewe uone hapo, mbona unanifurahisha? Ndio nikasema umdalo sio wangu, umdalo ni wa Biblia na walimu hawa. Ndugu zangu, hata haya mepesi mepesi ya kuonekana tunashindwa kuyaona. Jamani, tumuogope Mungu. Balizia baba. Inasema naam, katika kuwaita wafuasi wa Yesu. Wapagani hao walilifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu. Kama jina la ukoo, wao walikuwa wanajua tu ni ukoo, wakaita jina la ukoo. Si kama jina la cheo kwa asili yake. Unaona, kumbe kwa asili yake ni jina la cheo, kwa asili yake sio dini. Jina la cheo. Wewe cheo unasema dini. Hivi hata hilo linaingia? Mimi naamini wa Sabato mnanielewa vizuri hapa. Vizuri sana. Kwa sababu sio yangu, ni ya Biblia. Yanaingia, kilichobaki ni kusilimu tu. Lakini kuna mambo ya kuzingatia. Ndugu yangu alivyokuja, kuna kitu mimi alinifurahisha pia. Amesoma Qur'an, surati Al-Imran, sura ya 3 aya ya 99. Sitaki uisome, tainukutu. Aya hii akaitumia kwamba Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na njia ambayo ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa kwenye njia hapa akamuingiza Yesu. Hapa kwenye njia akamuingiza, alimuingizaje? Alisoma Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Hebu isome hiyo. Naam. Yohana 14:6. Naam, inasema? 14:6 kitabu cha John. Naam.
Pifikie kidogo mheshimiwa. Naam. Inasema. Eh. 14:6 nasema Yesu akawaambia. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akawaambia, mimi Yesu ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Hapa watu wakapiga haleluya. Wakashangilia sana. Mimi nilifurahi, ni maneno mazuri. Lakini hapa mwalimu akachukua neno njia akaweka dini. Vizuri tu. Wala haina shida. Sawa? Kwamba Yesu anasema mtu aji kwa baba ila kwa dini ya mimi. Na mimi nataka tuende hivyo hivyo sasa. Tuiangalie hiyo njia kwa maana hiyo hiyo aliyotumia yeye. Sasa kama Yesu ni dini, tutajifunza kitu kimoja hapa. Kwa mujibu wa Luka sura 20 mstari wa 21. Luka anasema nini? 20:21 kitabu cha Luka inasema. Naam. 20:21 inasema. Mhm. Wakamuuliza wakisema, mhm, mwalimu, mwalimu, twajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki. Sikiliza kidogo. Wanamwambia Yesu, mwalimu, twajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki. Kwanza hapa ni pasuri sana. Yanatakiwa yafundishwe ya haki. Tutayatambua baadaye. Lakini hapa kwanza tunataka tujifunze kitu muhimu sana. Ikawaje hapo? Luka anatusimuliaje? Wala hujali cheo cha mtu, wala hujali cheo cha mtu, bali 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 unafundisha njia ya Mungu. Kwa kweli. Simama kidogo. Unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Neno njia toa, weka neno dini kama alivyotaka mwalimu. Inakuwaje? Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli. Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli. Yani maana yake kuna dini ya Mungu na kuna Yesu. Kwa Yesu ni mwalimu anayefundisha dini ya Mungu. Mnajua tafsiri ya Kiswahili. Kuna wengine ni walimu wa lugha ya Kiswahili hapa, mmetufundisha mashuleni. Ukikuta neno ya, unajua hapo kuna umiliki. Dini ya Mungu, unafundisha dini ya Mungu kwa kweli. Sasa huyu anayefundisha hawi dini. Labda hicho kitakuwa Kiswahili sio cha wapi. Au matumizi ya lugha ya wapi. Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli. Kuna umiliki hapo. Mwenye dini hapo anakuwa Mungu, mfundishaji anakuwa Yesu. Kwa Yesu anafundisha dini ya Mungu. Ndio swali tukauliza. Hiyo dini ya Mungu dini gani? Mpaka sasa hamjatoa. Mpaka muda huu hamjatoa. Kwa sababu nyie mmeshindwa. Sisi tutatoa. Sababu ndio kazi yetu sisi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa kuwa nyie mmeshindwa kuonesha dini ya Mungu. Sasa dini ya Mungu ndio hii. Qur'ani 3:19. 3:19 Qur'ani inasema. Bila shaka. Bila ya wasiwasi kabisa tunajinafasi kanisani. Bila shaka. Bila ya shaka. Bila shaka. Bila ya wasiwasi. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni nini? Ni Uislamu. Uislamu bana. Waislamu takbir. Takbir. Hey! Uislamu. Lakini hata mchungaji alikubali mwanzo hapa. Alisema ndio unyenyekevu huo bana Uislamu. Mnaonaje ndugu zangu? Mkao wa Waislamu. Mimi nitafurahi sana ikiwa mchungaji aliyetukaribisha siku ile ya Kisilimu, nitaona raha sana. Kwa sababu ndio dini hiyo. Lakini tunapojaribu kusema njia, na tumetambua kwamba njia ndio dini, na kwa mujibu wa aya ya Qur'an imeonesha ni dini, nilitarajia kwamba ndugu zetu wakija hapa na wao watoe. Lakini ndugu yangu amekuja hapa akasema, oh, unajua ule mwamba ukapita, mwamba ule ukawa ni Kristo, kwa hiyo wakawa wa Musa. Sasa mwamba ule ni Kristo wakawa wa Musa, ndio inakuwa dini. Kwanza wewe mwenyewe umesema wakawa wa Musa. Sasa mimi nilijua utanitolea aya inasema bana mwamba ule ni Kristo wakawa wa dini ya Kikristo. Mwamba ule ni Kristo, utilishafundisha Kristo maana yake cheo. Yaani haupati maana nyingine. Wewe ukiingiza dini utakuwa unalazimisha tu. Lakini kwa maana haya hiyo haipo. Haipo kabisa na haitapatikana. Lakini vile vile
kuna kitu cha kuelewa. Sisi tunasema kwa mujibu wa aya, Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa aya. Nami ninaongeza kidogo. 385 Qur'an. 385 al-Karim inasema. Naam. Na anaitaka dini sio kuwa Kiislamu, basi haitakubaliwa kwake. Naam. Naye akhera eh, atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa kabisa. Sasa wewe ukiacha Uislamu, wewe utakuwa ni mtu mwenye hasara kabisa mwisho. Kwa hili usipate hasara, wajibu wako uwe Muislamu. Na huu Uislamu huu, ndugu yangu, huu ndio dini ya manabii. Kwa nini tuseme dini ya manabii? Je, tunasema tu kwa midomo yetu kama walivyosema ndugu zetu? Kwa sababu ndugu zetu hawajatoa haya inayosema Ukristo ni dini, wala hawajatuonesha nabii yoyote kwa mujibu wa aya alikuwa na hiyo dini ya Ukristo. Haipo, hawajatoa. Sasa je, sisi hatutaki kufanana na nyinyi? Sisi ni wasee wa maandiko, tunapiga maandiko watu wanaelewa. 84:10 Qur'an. 10:84 Qur'an inasema. Kumi 84 inasema eh, na Musa akasema enyi kaumu yangu ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, naam, basi naam, mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli. Takbir. Allahu akbar. Yani hizi ni aya zilizonyooka, hazina wasiwasi, atuungiungi sisi. Mungu anamwambia Nabiullahi Musa, kama nyinyi ni Waislamu kweli, Waislamu kweli, mtegemeeni la ilaha illa Allah Muhammadu, mtegemeeni Mwenyezi Mungu. Ndio maana hatuna shaka, tumekuja hapa kifua mbele kwa sababu tunamtegemea Mungu kama watu wa Musa pia walivyomtegemea Mungu. Lakini ndugu yangu akaja akasema kama nyinyi ni Wakristo, katoa aya katika kitabu cha Marko sura ya 9 aya 41. Hebu hii aya isomwe kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Marko 9:41. 9:41 kitabu cha Marko inasema. Jamani, hivi kweli hapa kwenye hii aya kuna dini hapa? Hebu soma. Naam, inasema eh, kwa kwa yeyote eh, atakayoonyesha ninyi kikombe cha maji. Simama kidogo. Andiko hili linazungumzia ihsani na wema. Yoyote atakayewapa nyinyi kikombe cha maji, atakayoonyesha nyinyi kikombe cha maji. Naam, kwa kuwa ninyi, kwa kuwa nyinyi ni watu, ni watu wa Kristo. Jamani wewe. Watu wa, matumizi ya lugha hatujui. Watu wa Muhammadi. Sasa watu wa Muhammadi, Muhammadi ndio inakuwa dini hapo. Watu wa hapa inaonekana kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, bi maana Kristo ana watu wake, na Kristo maana yake tumeshajua cheo, kuwa mfalme au nabii. Kwa huyu mfalme ana watu wake, kwa kuwa nyinyi ni watu wa huyo mfalme, basi na hao watu watapata thawabu. Hapo kuna dini? Aha, jamani, hata nyinyi wenyewe najua mnanielewa kimya kimya, japo hamwezi kusema. Wananielewa kimya kimya, lakini ndio ukweli ulivyo, watu wa. Lakini angalia haya tunazozitoa sisi zinanyooka. Qur'ani 22:78. Naam, 22:78 al-Karim inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu. Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Kama inavyostahili kupiganiwa Naam, amekuchagueni mwe umma ulio bora. Na yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni nyinyi mwe umma ulio bora Wala kuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Wala hajatupa mambo mazito sisi, mambo yetu yote mepesi mepesi tu. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu hapa anatuambia dini ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Dini gani? Endelea. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko. Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu toka katika vitabu vya zamani huko. Simama kidogo. Hapa kuna mtu anaweza kuja kuuliza, wapi
amewaita Waislamu toka huko nyuma. Sasa hili swali ni swali zuri, lakini lilianza kusaidiwa kujibiwa na mchungaji. Maana mchungaji alivyofika akamaliza kazi, akasema Uislamu maana yake unyenyekevu. Sasa kuna haya chungu zima huko, Mungu amewaita watu wanyenyekevu, na hata nyie mnazijua hapa. Najua mji tena kuuliza. Sasa ukija wapi baadaye tunakuja kukupa. Yaani maana yake ni mawawekea kiporo ili wakija wapi tunawapa. Ndugu zangu, nyingi hizo, mbona kazi yenyewe ishaisha? Tunachokiangalia hapa ni dini ya manabii. Na tumeangalia sasa sheria ya dini. Huko tutapita dakika 20 zilizopita. Lakini Mungu alitoa sheria ya dini ile ile. Ukisoma 42:13, piga hiyo. Naam, 42:13 inasema, amekupeni sheria ya dini ile ile. Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile. Aliyemhusia Nuhu. Aliyemhusia Nuhu. Na tuliokufunulia wewe. Na tumekufunulia wewe. Na tuliwahusia Ibrahimu. Na tumemhusia Ibrahimu. Na Musa. Na Musa. Na Isa. Na Isa. Kwamba. Kwamba. Simamisheni dini. Simamisheni dini. Wala msifarikiane kwayo. Wala msifarikiane katika hiyo dini. Kwa hiyo manabii wote walihusiwa sheria ya dini hiyo hiyo moja. Na sheria gani? Kwa sababu muda hauniruhusu, lakini nitajaribu kunukuu tu haraka haraka. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 6 aya nambari 4, sheria ya dini Mungu aliyowapa watu ni Mungu mmoja, ambayo hii sheria ya Mungu mmoja wamepewa manabii wote. Kwa hiyo ukisikia kuna mwingine amekuja asema Mungu wa tatu, huyo utamuuliza nabii gani alipewa Mungu wa tatu? Wapi Musa aliambiwa hivyo ili utuoneshe? Ukienda kwa Daudi, Daudi pia amehusiwa vile vile Mungu huyu mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi utaona habari hizo. Kwa hiyo manabii wote wamehusiwa sheria ya dini hiyo hiyo, na Mtume Muhammad pia akapewa sheria hiyo hiyo. Qur'ani ukisoma sura ya 112 kuanzia aya nambari 1 utaona Mwenyezi Mungu anasema vile vile sheria ya dini ile ile ni Mungu mmoja. Kwa hiyo ukiona kuna dini nyingine inakuja inaanza kukwambia unajua kuna Mungu mmoja lakini wako watatu, watatu sio wamekaa hivi, wamekaa hivi, jiulize maswali. Manabii wa nyuma mbona hawakuambiwa hao watatu? Hao watatu wanaonekana leo, mbona hawakuambiwa? Atuwaoni. Lakini sasa jambo kubwa la kuelewa na la kuasisitiza kwa dakika 2 zilizobaki ni jambo moja. Tunawapenda sana. Silimuni mwe Waislamu ndugu zangu. Hawa hawana haya. Na ili muamini sasa, wanakuja hapa dakika 20. Naomba nyie mtege sikio hivi kwa umakini. Akitoa haya inayokuja kusema kwamba Ukristo dini ya Mungu, hapo ukiona haya hiyo kwenye Biblia, basi baki huko huko. Lakini kama haipo, usikomae kwa sababu ya mazoea. Najua mazoea mabaya. Kunja ngumi, koa kidogo, koa tena, koa tena. Takibir, takibir, takibir. Uislamu raha sio raha. Uislamu raha sio raha. Punga mkono wako hivi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, naomba tutakapokuwa tumefurahia tunyamaze ili tupate kuendelea na utaratibu wetu kama kawaida. Mada imetolewa kwa dakika 30 katika awamu ya kwanza na Ustadhi Ibrahim Bakunzi, akiwa amepita katika baadhi ya aya za katika Qur'ani na katika Biblia. Msimamo uliobaki ni kwamba manabii walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo napenda kurudisha microphone kwa mwenyekiti mwenza ili ziweze kutumika dakika 20 kwa upande wa wainjilisti wa Kisabato, kisha tuweze na sisi kupata 20 zetu za kumalizia, alafu tuingie katika kipindi cha maswali na majibu. Na hapo hapo tutachukua muda inshallah kuswali, tutaswali hapa hapa wala haina matatizo. Muhimu ni kwamba Muislamu we na udhu tu. Kio na udhu tutaswali hapa hapa. Kina mla gani? Tutafahamishana inshallah. Karibu. Dakika 15, nimesahau Waislamu.
Mekubaliana mwenyekiti mwenza, dakika za summary ni 15. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa mwalimu aliyekuja hapa. Amenikumbusha. Unajua niliwaambia mwanzo wa Adventista wa Sabato ni dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu huyu angelitufaa sana kama angelikuja akawa mwalimu wa Pathfinder. Anajua kufundisha, lakini tu kitu kimoja. Sasa mwenyekiti, ni kuombe kitu kimoja. Kabla sijamkaribisha mwalimu, maana watazamaji wetu na hadhara hii wamesahau mada, maana haikuzungumza mada pale. Naomba tukumbushe mada, alafu unimkaribishe. Nafikiri kwamba kama haikuzungumzwa mada, huenda ikawa kwamba labda mwenyekiti mwenza pengine wewe ndio ambaye uko nje ya mada. Lakini kwa maana ya kuzungumzia mada imewekwa wazi tu. Mada swali: ipi dini ya mitume na manabii? Hili lilikuwa ni swali. Wakristo wametoa maelezo kwa mujibu wa vitabu na tafsiri zao kwamba manabii walikuwa Wakristo. Mhubiri wangu akaja akatoa mada kwa kusema dini ya manabii walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo ukisema kwamba haikutolewa mada, hii ni kuonyesha kwamba mwenyekiti mwenzangu kuna udhaifu fulani unao hufuatilii. Mimi mwenzako na chati hapa online, lakini nina akili timamu. Kwa hiyo ukielewe hiki mwenyekiti. Asante mwenyekiti, nimekuuliza makusudi kwa sababu niko makini na ninasikiliza vizuri. Nimeuliza makusudi kwa sababu mwalimu aliyepita hakutoa aya yoyote inayozungumzia habari ya mitume na manabii kuwa Waislamu. Sasa naomba turudi sasa. Okay, naomba tumalize. Tunakaribisha dakika 15. Sijaingilia mjadala. Okay, naomba twende taratibu. Nimkaribishe kijana mwingine, kijana. Sisi tuna vijana ambao wanajua kudadavua na wanajua kueleza aya kwa aya. Na ndio maana hofu zinaanza kuingia. Lakini tuwaombe ili Jumamosi tuwabatize. Elia, mchungaji Elisha, karibu dakika 15. Samani mwinjilisti, wakati unafafanua napenda kuweka kitu kimoja wazi. Kwa mujibu wa sheria za mkataba wetu wa mahubiri, nachoomba kitu kimoja. Wenye viti haturuhusiwi kuingilia mada. Kazi yetu ni kurekebisha na kusimamia mjadala upate kwenda straight. Mimi siwezi nikasimama hapa nikamsupport mwalimu wangu au nikamkosoa mwalimu aliyepita. Sheria hiyo haiwezi. Mimi ni mhadhiri, nimeanza kuhubiri tokea mwaka 93. Naweza kujibu maswali, naweza kutoa hoja. Kwa hiyo naomba wenyekiti tuwe fair kwamba tusimamie muda na tuangalie mada. Tukienda namna hiyo hatutokuwa na malumbano ya mara kwa mara. Hilo tu. Naomba tuendelee. Ya Wakristo, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na marafiki zangu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya mimi nimepata shida sana wakati Ibrahimu anafundisha. Hata nikashindwa kuelewa kama ndo walimu wa design hii hata PF wafai. Kwa sababu anaweza kutulishia matangopoli watoto, maana sijamuelewa kweli. Marafiki zangu wa Islamu pamoja na Wakristo, mada yetu inasema dini ya mitume na manabii ilikuwa ni ipi. Na mwalimu rafiki yangu Ibrahimu aliposimama hapa akaanza kuleta baadhi ya malalamiko juu ya mwalimu aliyetangulia. Na moja ya malalamiko aliyosema,
Akasema hata mchungaji alipokuja hapa mwanzoni alipokuwa anatuombea dua, alisema bwana Uislamu ni unyenyekevu. Ndipo nikaelewa kumbe wakati mchungaji anaongea, kwa sababu shida ya mwanafunzi asielewa ila nakalili kusahau ni rahisi sana. Mchungaji alisema alikutana na rafiki yake Muislamu, alipokutana naye wakaongea. Baada hapo alipomuuliza akasema Muislamu, Uislamu ni unyenyekevu. Kwa hivyo mchungaji Nziku ninamuondoa kwa sababu hakusema Uislamu ni unyenyekevu, ila alinukuu kila alichoambiwa na rafiki yake Muislamu. Kwa hivyo kama ulitafuta kichaka kimefeli mzee. Lakini hoja ya pili Ibrahimu akaja akasema kwamba unaposoma Samueli ukurasa wa 282 inasema masihi maana yake ni mtu wa mafuta ama ni mfalme. Kwa hivyo masihi ama Yesu ama masihi sio dini. Na wakati anaongea walimu tunamfuatilia mwanafunzi wetu ili tumsaidie. Sasa kwa sababu Qur'ani imewasifu wa Kristo ni walimu kwa Waislamu, naomba nimpeleke shule kidogo tu ya darasa la pili alafu nirudi kwenye mada. Mawazo ya Ibrahim kusema kuwa masihi sio dini, naomba nimlinganishe na wanazuoni wake waliosoma kuliko yeye. Je, hiyo masihi kwa dini ama ni wazo? Msomaji, nipo mwalimu. Fungua kitabu cha maisha Nabii Muhammad. Naam, kitabu cha maisha Muhammad ukurasa namba 18. Ukurasa namba 18 anzie hilo neno huyo hapo tulipofunua. Funua tena huku ukurasa namba 18. Naam, ilipoanzia huyo Waraga bin Naufal. Naam, ni ukurasa 17. Twende msomaji. Inasema Huyu bwana Waragha ndio hakuwa akiabudu dini ya masanamu, bali alikuwa akifuata dini ya kimasihi. Na huyu Waraga ni nani? Waraga alikuwa ni mjomba wake na Khadija binti Kuwairith ambaye alikuja kuolewa na Muhammad. Na inasema huyu Waraga alikuwa hakuabudu masanamu ila akiabudu dini ya kimasihi. Waislamu, naomba mchunguze mwalimu wenu na wanazoni nani aliyesoma zaidi, mtajua wenyewe. Sasa twende mbele kidogo. Baada hapo akaja akasema kuwa Uislamu ni unyenyekevu. Aliposema kuwa Uislamu ni unyenyekevu, mimi nikajiuliza katika Qur'ani sura ya 59 aya ya 21 msomaji. 59:21 Qur'an. 59:21 kwa haraka msomaji. Naam. Ha? 59 21. Aya 21 Qur'an inasema? Inasema. Ndio. Lau kama tungalitelemsha hii Qur'ani. Sasa Qur'ani inasema lau kama tungeilitelemsha Qur'ani. Ndio. Juu ya mlima. Hiyo Qur'ani katelemshwa juu ya mlima. Ungaliona ukanyenyekea. Ungeliona mlima ukinyenyekea. Na kupasuka. Subiri kwanza. Kama anasema Uislamu ni unyenyekevu, Qur'ani inasema lau kuwa Qur'ani tungeitelemsha juu ya mlima, basi mngeliona milima inanyenyekea. Sasa sijaelewa. Mngeiona milima ina Uislamu, Uislamu ama nini? Sikuelewa. Kwa hivyo kila anachosema na kila anachosoma ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa sababu kazi yangu ni mwalimu, ni kumnyosha mwanafunzi ili asifeli tena akirudi. Lakini kama neno unyenyekevu, tumesema unaposoma katika kamusi neno unyenyekevu maana yake ni tabia. Sasa hebu angalia kama Uislamu ni unyenyekevu. Kwa mfano simba anaponyenyekea, yani simba ule mnyama, sio simba timu ya mpira, simba mnyama, anapoona labda mtu anamvizia anataka kumuua, anaponyenyekea anamaanisha amekuwa Muislamu ama ni tabia ya kuonyesha hali ya unyenyekevu? Ndugu zangu Waislamu na marafiki zangu waliopata neema ya kuwa Mkristo, maana kuwa Mkristo ni neema sana, nataka niwaambie tuendelee kujifunza. Sasa mwalimu akaja akasema rafiki yangu Ibrahim, na nilijua mapito yake ambayo atapita. Akaja akasoma Matendo ya Mitume 11:25. Mwalimu usisome msomaji, kwa sababu tumeishika hiyo. Alipoisoma akasema wanafunzi waliitwa kwanza wa Kristo hapo Antiokia.
Na akasema kwa aya hii maana yake Ukristo ulianzia Antiokia. Kuna kusoma na kuelewa ulichosoma. Biblia nasema wakatoka walipofika Antiokia, wale waliomwamini Masihi katika nchi ya Antiokia kwa mara ya kwanza, ndipo wakaitwa Wakristo kwenye nchi ya Antiokia. Lakini haimaanishi ya kuwa hawakuwa Wakristo au Kristo ulikuwa haupo kabla ya Antiokia. Naomba nimuonyeshe hii Marko 9:41 msomaji. Marko 9:41. Marko 9:41. Aha. Biblia hatifu kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake kinasema. Twende msomaji. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji. Sasa ni Yesu anasema yeyote atakayewanyeshwa ninyi kikombe cha maji. Kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Aminini nawaambia. Kwa hivyo kumbe Yesu hata kabla ya Antiokia kuamini watu wakapatikana wa Kristo, Yesu aliwaita wanafunzi wake ni watu wa Kristo. Jamani Bwana asifiwe. Alafu akakimbilia mprimata akasoma fafanuzi. Naomba nimpitie kwenye fafanuzi. Kwenye fafanuzi akasema kwanza aliposoma inasema wa Kristo ni wafuasi wa Kristo. Kwa hivyo kwanza hicho kitabu kinakubali wa Kristo ni wafuasi wa Kristo. Tatizo ni hili. Wapagani wa Antiokia walianza kulitumia jina hilo, wao wakadhani ni jina la ukoo ama la kupanga. Kwa sababu fafanuzi inasema Wakristo ni wafuasi wa Kristo nukta. Ila wapagani wa Antiokia wakadhani jina Ukristo ni jina la ukoo ama la kupanga. Kwa hivyo wapagani wa Antiokia wakaendelea kuwaita hivyo hivyo wafuasi wa Kristo, haikumaanisha kwamba Ukristo ulikuwa ni upagani. Sasa mimi nikajiuliza, ikiwa Ukristo ulikuwa ni upagani, Qur'ani sura ya 5:82 msomaji. Qur'ani sura ya 5:82. Baada hapo naomba nithibitishe sasa. Amekuja hapa akasema walikuwa Waislamu, mimi ninajua mapito yake. Twende msomaji 5:82. Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi. Twende msomaji. Kuliko watu wengine. Kwa nani? Kwa Waislamu ni Mayahudi. Kwa hivyo Qur'ani inasema utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine. Kwa marafiki zangu Waislamu yanatajwa makundi yafuatayo. Moja ni Mayahudi, twende. Na wale mshirikina. Na wale mshirikina wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na uchawi, twende. Wasiokuwa na kitabu. Twende msomaji. Na utaona. Aha. Wale walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Sasa Qur'ani inasema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Ni wale wanaosema. Sisi. Ni wa Kristo. Sisi ni wa Kristo. Kwa nini? Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao. Ndani ya hao Wakristo wako miongoni mwao wanavioni. Kwanza ni wasomi kama hapa tunawafundisha wanafunzi wetu, twende. Wanavioni. Twende msomaji. Wachao Mungu. Na wengine ni wachao Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu wao Wakristo hawafanyi nini? Na kwa sababu wao. Twende msomaji. Hawatakabari. Wakifanya nini? Wakijua haki huifuata. Sasa hiyo haki ni nini? Mathayo 3:13-16. Haki ni ubatizo kutimiza tendo zima. Sasa mimi najiuliza swali. Ikiwa Ibrahimu kasema Wakristo ni wapagani, je, yule aliyewaita Wakristo ni wacha Mungu kwenye Qur'an alisahau ama Qur'an iliandikwa na mtu mwingine? Kwa sababu aliyewaita Wakristo ni wacha Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyoamini marafiki zangu wa Islam. Kwa hivyo linganisha mawazo ya mwalimu, linganisha na Qur'an na wanazuoni. Sasa ninaomba mimi nithibitishe kwa dakika chache zilizosalia. Ikiwa mwalimu rafiki yangu Eriudi amethibitisha kwamba je hao mitume walikuwa imani ipi, amefafanua vizuri maana ya neno dini, akaeleza njia walioifuata mitume, na ndio maana nakuja kumfuata Yesu, mwalimu wa upande wangu amethibitisha kwamba mitume na manabii walikuwa ni Wakristo. Jamani Bwana asifiwe. Sasa Ibrahim akaja akasema Qur'ani sura ya 3 sura Al-Imran aya 85 inasema yeyote asiyekuwa katika Uislamu hiyo haitokubaliwa kwake, na kiyama, siku ya kiyama atapata shida. Amesahau unaposoma Qur'ani suratul Bakara sura ya 2 aya 62 msomaji, zimebaki dakika 5 ni nyingi sana. 5:2 tafsiri ya Barwani sura ya 2 aya 62 Qur'an. Naam. Aha.
Sura ya pili aya ya 62 kwa haraka. Inasema. Inasema hakika walioamini. Anasema na kwa hakika walioamini Mwenyezi Mungu. Na Wayahudi. Wanatajwa walioamini Wayahudi. Na Wakristo. Wanatajwa walioamini Mwenyezi Mungu na Wakristo. Na Wasabai. Na wengine wanaitwa Wasabai. Yeyote atakaye muamini Mwenyezi Mungu. Sasa Qur'ani inasema hao Wayahudi na Wakristo na Wasabai. Yeyote atakaye muamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, hiyo yaumul kiyama na siku ya mwisho, na akatenda mema, huyo Mkristo akatenda mema, basi atapata malipo yao, atapata malipo yake kwa Mola wao, kwa Mola wake, ndio wala haitakuwa hofu juu yao, wala haitakuwa hofu juu yao, wala hawatahuzunika. Bwana asifiwe. Sasa yeye akaja akasema yeyote asiyekuwa Muislamu siku ya kiyama anapata shida. Sielewi wao wanasoma Qur'ani ama wana vitabu vyao sijui. Hiyo wataijua wenyewe. Sasa ninaomba nimalizie. Je, kweli mitume na manabii walikuwa Waislamu ama ni dhana tu za wanazuoni tulionao wanasema walikuwa Waislamu? Naomba msomaji twende kwa haraka. Tuanze na Qur'ani sura ya 6 aya 14. Sura Al-An'am sura ya 6 aya 14 kwa haraka. Twende. Naam. Aha. Inasema. Twende haraka msomaji. Inasema hivi sura ya 6 aya 14. Aya 14 inasema. Sema. Kwa hivyo Muhammad anaambiwa sema. Je? Nifanye mola wangu. Aha. Asiye kwa Mwenyezi Mungu. Twende msomaji. Ambaye ndiye wala halishwi. Twende msomaji. Sema. Sasa Qur'ani inasema sema niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Katika wenye kusilimu. Sasa akaja akasema eti Ibrahimu alikuwa Muislamu, nani alikuwa Muislamu? Uenda ijaingia vizuri Qur'ani suratul Yusuf sura ya 12 aya 20 pamoja na fafanuzi. Naam. Aha. 12 aya 20 msomaji pamoja na fafanuzi. Dakika chache zimesalia. Inasema na wakamuuza. Na wakamuuza kwa thamani pungufu. Twende msomaji. Kwa pesa kidogo tu hivi. Na kuuzana. Sasa fafanuzi ya Qur'ani suratul Yusuf aya 20 inaeleza ya kuja. Kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo. Subiri msomaji. Kabla ya kuja dini ya Kiislamu alikuja nayo nani? Aliyokuja nayo aliyokuja nayo ndio Nabii Muhammad. Waislamu, kama mwalimu kakwambieni Ibrahimu alikuwa Muislamu, tumia akili, mchunguzie akili zake na Qur'ani, yupi anayesema ukweli? Qur'ani inasema dini hii, tendo hili la kuzana lilikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini hii ya Kiislamu aliyokuja nayo Muhammad. Na ndio maana unaposoma Qur'ani surati Zumara sura 39 aya 12 nasema Muhammad alikuwa ndiye kiumbe wa kwanza wa kusilimu. Jioni ya mchana wa leo Waislamu, tumia hekima ya kuelewa Mungu anachosema, kwa sababu ni maneno ya walimu. Sasa je, Yohana 14 aya 5. Aha. Naam, kitabu cha Yohana 14 aya 5. Biblia takatifu pumzika Mungu anabaki msomaji. Inasema. Aha. Inasema hivi. Ndio. Inasema Tomaso akamwambia Yesu, Bwana, ndio. Sisi hatujui endako. Twende. Nasi tuijuaje njia? Nasi tuijuaje hiyo njia madini? Yesu akamwambia Tomaso, Mimi ndimi njia. Na kweli. Na uzima. Twende msomaji. Mtu haji kwa baba. Ila kwa njia ya mimi. Unajua mimi. Mwenyezi Mungu awajalie sana. Amua kumfuata Yesu, maana yeye ndio njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Takbir. Asante sana. Naomba mnisikilize kidogo. Mwenye pikipiki namba MC 236 ASS. MC 236 ASS. Naomba aende kwenye pikipiki yake, kuna tatizo. Na mwenye pikipiki MC 312. MC 312
CJV naye aende kwenye pikipiki yake. Zo. Naomba wafanye hivyo haraka. Basi baada ya mwenza kwa ajili ya kumleta muhadhiri kwa dakika 15 ili tuende awamu ya kwanza ifikie hapo, halafu tutawaeleza kinachoendelea. Karibu mwenyekiti. Napenda kutoa taarifa. Waislamu tuna dakika 15. Tutafanya summarization katika somo hili kwa dakika 15. Kisha baada ya hapo tuta break kwa sababu ya swala. Baada ya kusali tutapata kama vile kutakuwa na chochote kidogo, tutaangalia kama kunywa kunywa maji. Baada ya hapo tutaingia katika awamu ya pili ya kipindi cha maswali na majibu. Kwa hiyo tuwe na subira. Kwenye udhu tutaswali hapa hapa. Yani ili kanisa leo limekuwa msikiti. Yani hapa atasujudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni inshallah. Na tutapiga, hatutoweka kwa microphone. Foni, lakini kidogo kidogo tutapiga adhana. Yani humu tutapiga adhana, humu humu ndani. Shomari Pango, dakika 15. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasuli Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwanza namshukuru Mungu, na mimi mwenyekiti ameniona kunipa nafasi ya kusema, kwa sababu nafasi ndugu yangu Bakonzi alikuwa anaimaliza, lakini walipofanya marekebisho ya kuja mtu mwingine, mwenyekiti akasema na mimi ngoja nijaribu kupeleka mtu mwingine. Lakini mada mpaka tunaanza, mpaka tulimaliza mada. Kwa sababu mada ipi? Dallahi al-Islam. Hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Uislamu. Tulitaka tuone aya Mungu anasema dini ya haki ni Ukristo. Lakini mpaka sasa hivi watu wanalukaluka kama kucheza dana dana. Jikusaidiwa tu. Aya ya kwanza alitoa sura ya 12 aya ya 20. Sisi ndo ahalul Qur'an. Naomba usome hiyo baba. Naam. 12:20. Inasema, na wakamuuza kwa thamani pungufu, kwa pesa kidogo tu hivi. Inaonekana kuna tukio la Yusufu kauzwa baada ya kuokotwa. Qur'ani inatusimulia namna Yusufu alivyouzwa. Endelea. Na wakuwa na haja naye ya kumweka, wakiogopa nini? Wasitokee jamaa zake kuja kumtafuta huko. Nenda kwenye ufafanuzi aliyo. Unaona? Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 1400 kabla ya kuja Nabii Muhammad. Msikilizeni Kiswahili hiki. Wote mkisikilize vizuri. Alafu wajipime walimu hao wasiokuwa Waislamu. Wanakijua Kiswahili au tubadilishe lugha? Tazama. Kuuzana kulikuwepo. Endelea. Unaona? Aha. Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 1400 kabla ya kuja Nabii Muhammad. 1400 kabla ya kuja Nabii Muhammad. Aha. Halafu wakausingizia Uislamu. Sikiliza kipande kitamu iko chenye ladha mdomoni. Wakausingizia Uislamu. Aha. Kuwa ndio uliokuja na kuuza watu. Uliokuja na kuuza watu. Ehe. Endelea. Inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 1400 kabla ya kuja Nabii Muhammad. Ehe. Halafu ndio wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu. Ehe. Inaonyesha hiyo si Qur'ani hiyo. Hao wamesoma Qur'ani nyingine ya tafsiri hiyo hiyo. Kipande kinasema aliyokuja nao nabii, yani Uislamu aliyokuja nao nabii. Nafundisha Kiswahili sasa. Nini maana ya kuja?
Kuna tofauti baina ya kuja na kuanzisha. Sawa sio sawa? Ukisema kuja nao, maana kitu hiko kipo, wewe unakuja nacho. Ukisema kuanzisha, jambo hilo hakuna, wewe unaanzisha. Muhammad nao Uislamu hakuanzisha. Kaja nao kautoa wapi? E bwana, hiki Kiswahili kigumu hiki. Mimi nimekuja na gari, sijaanzisha gari. Tofauti ya kuanzisha na kuja. Ukisema kuja kwamba kipo unakuja nacho, kuanzisha wewe ndio mtu wa kwanza kuanzisha. Yusufu naye alikuwa dini gani? Hiyo hiyo 12:120. Msikilize Yusufu sasa. Naam, 12:101 inasema. Ehe. Kisha akaomba dua akasema. Kisha Yusufu anaomba dua anasema. Ee Mola wangu. Ee Mola wangu. Hakika. Hakika. Umenipa ufalme. Umenipa ufalme. Na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo. Na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo, ehe. Ewe Muumba wa mbingu na ardhi. Ewe Muumba wa mbingu na ardhi wewe. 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 Ndiye mlinzi wangu. Ndiyo mlinzi wangu wewe. Katika dunia na akhera. Katika dunia na akhera. Wakati wa kufa. Wakati wa kufa mimi Yusufu. Nifishe aliyakuwa. Nani? Aliyakuwa. Nani? Aliyakuwa. Nani? Ni Muislamu. Ni mnataka nini? Hii Qur'ani kaka. Ina kachumbari nyingi. Aisomu ituka gazeti. Akasoma 2:62 Qur'ani. Irudie isome 2:62. Naam, Qur'ani 2:62 inasema. Changamka msomaji muda. Naam, tunakwenda na muda na mikono vile vile. Unajua sio mashine eh, Mheshimiwa Speaker. Au mpe Abdalla hapo eh? Naam nasema. Ndio. Katika walioamini mitume ya zamani huko. Sikilizeni haya iloitegemea yeye hiyo. Na Mayahudi. Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi eh? Na Wakristo. Na Wakristo. Simama kidogo. Akasimama hapo. Unaona hiyo? Na Wakristo tu mo hiyo. Endelea. Na Wasabai. Na Wasabai ndio. Yoyote miongoni mwao. Mungu anasema sasa yeyote miongoni mwao. Ehe. Atakayemwamini Mwenyezi Mungu. Atakayemwamini Mwenyezi Mungu. Sasa. Sasa hivi. Kama anavyosema Nabii Muhammad. Kama anavyosema Nabii. Endelea. Kama anavyosema Nabii Muhammad. Ndio. Na akaamini siku ya mwisho. Ndio. Na akafanya vitendo vizuri. Ndio. Basi e. Watapata thawabu zao. Ndiyo. Na kwa mula wao. Ndiyo. Wala haita kwa hofu juu yao. Wala. Wala hawata uzunika. Kaka, tutakio muamini Muhammad ndo unapata ayo. Takibi. Wewe unajua kumuamini Yesu. Umuamini Muhammad. Hiyo ndo Qur'ani lazima ipate kachumbari. Akaja 5:82 Mungu kawaita wa Kristo. Mungu aja kuiteni wa Kristo nye. Ludia hiyo. 5:82 inasema. Ehe. Inasema hivi. Ndiyo. Na utawaona 5:82. Ehe. Na utawaona. Ndiyo. Walio karibu kwa Waislamu. Mungu anasema utaona walio karibu kwa Waislamu. Ehe. Utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu. Utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu. Ni nani? Ni Mayahudi. Ni Mayahudi kisha. Na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Endelea. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Ni wale. Ni wale. Wanaosema. Wanaofanyaje? Wanaosema. Mungu anawasema au anajisema? Wanaosema. Nini? Wanaosema. Wanaosema aje? Sisi ni wa Kristo. Wenye mnasema sisi wa Kristo. Akasema wao wacha Mungu. Endelea. Hayo. Ndiyo. Ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni. Mungu anasema wako katika wa Kristo wanachuoni. Na nani?
Na wachao Mungu. Na wachao Mungu sifa yao nini? Na kwa sababu wao wa Kristo hawatakabali. Wa Kristo hawa hawatakabali. Wakifanyaje? Wakijua haki. Wanafanyaje? Wakijua haki. Wanafanyaje? Wakijua haki. Wanafanyaje? Wanaifuata. Haki nini? 3:19 Qur'ani. Bila shaka. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni nini? Uislamu. Takbir. Haya, washaijua haki sasa wakaifuata. Nini kinaendelea 5:82 endelea hapo? 5:82 inaendelea. Ndio. Na wanaposikia aliyoteremshwa kwa mtume. Wakisikia maneno aliyoteremshwa kwa mtume wanafanyaje? Yakaturukia kuwa ni kweli. Wanafanyaje? Utaona macho yao yanamiminika machozi. Utaona macho yao yanatokwa na machozi. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Ya haki walioifanyaje? Walioitambua. Endelea. Na wanasema ehe, Mola wetu ndio tumeamini. Ndio. Basi. Ndio. Tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu. Endelea. Na wakilaumiwa. Kwa kufanyaje? Kwa kusilimu kwao. Ala, kumbe wanasilimu wao. Takbir. Sio wewe. Swalia ni mtume Muhammad. Allahumma salli. Takbir. Tunataka dini ya haki, dini gani? Hiyo dini ya manabii, dini gani? Alafu Qur'ani bwana, mimi Qur'ani naipenda sana. Tizama Mungu alivyokuwa fundi katika Qur'ani. Alijua umjadala utafanyika, mtashindana nyinyi kuhusu Ibrahimu. Wengine watasema Mkristo, wengine Myahudi. Mungu akaweka mjadala huu kwenye Qur'ani 3:65 Qur'ani. Msikilize Mungu. Inasema ndio Ibrahimu. Anza kwanza Mayahudi. Kwa nini? Inasema enyi watu mliopewa kitabu. Mungu anauliza enyi watu mliopewa kitabu. Mbona mnabishana juu ya Ibrahimu? Ni mbona hapa mmekaa mnabishana juu ya Ibrahimu? Na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake. Endelea. Basi. Je? De. Hamfahamu. Angalieni. Ehe. Nyinyi mlibishana katika yale mlioyajua. Ndio. Mbona sasa mnabishana katika yale msioyajua? Ndio. Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye nyinyi hamjui kitu. Endelea. Ibrahimu. Mungu anasema huyo Ibrahimu huyo. Ibrahimu. Jamani huyo Ibrahimu huyo. Hakuwa Myahudi. Sio Myahudi. Wala. Nani? Hakuwa Mkristo. Wala sio Mkristo. Haya we Mungu kosha tuambia Ibrahimu sio Myahudi wala Mkristo. Alikuwa nani? 6:79 Qur'an. 6:79 Qur'ani inasema. Ibrahimu kashamaliza. Mimi nafanya finishing ndogo ndogo tu babu. Wala sio na wasiwasi. Unapaka varnish mheshimiwa. Ana baba mzinge unanitazama na maliza mada tena ehe. Ibrahimu akasema mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi. Ndio. Aliyakuwa. Ndio. Nimewaacha dini za upotevu. Ehe. Mimi Ibrahimu. Ni. Mimi. Muislamu. Mimi Muislamu nye. Wala. Ehe. Wala mimi si miongoni mwa washirikina. Mimi Ibrahim sio mshirikina, mimi Muislamu kabisa. Aya gani Ukristo dini? Yaani hiyo aya tunataka leo Ukristo ni dini. Sijui Masihi, Kristo, sijui aya gani? Tizama Mungu anatufungia mkutano 5:3 Qur'ani. Msikilize Mungu. Naam. 5:3 Al-Karimu inasema. Ndio. Leo. Mungu anasema leo. Leo. Leo hii hapa tupo katika viwanja hivi wakata hukumu hivi. Leo. Leo. Leo hii. Ndio. Waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu. Mungu anasema waliokufuru wamekata tamaa katika dini yetu. Basi. Msiwaogope. Ndio. Bali niogopeni mimi. Kwa nini? Leo. Nimekukamilishieni dini yenu. Mungu anasema katukamilishia dini yetu. Je, Ukristo, Uyahudi au Uislamu? Endelea. Nakukutimizieni neema yangu. Na. Nimekupendeleeni. Uislamu. Uwe dini yenu.
Nyinyi mnataka nini Waislamu tena? Watoe haya, Mungu aseme Ukristo dini yenu. Mimi mtu wa kwanza kubatizwa. Takbir. Wewe, wa Ukristo uwe dini, mimi niache kuingia kwenye dini, mnaswali kwa wiki mara moja, ni swali kwa mara tano sijui. Mimi sio mjinga bwana. Uislamu Mungu anasema dini. Haya kaja hapa, njia, njia, unyenyekevu. Kwani umeambiwa kila unyenyekevu ndo maana yake? Haya. Na mimi nakutolea wewe njia unasema dini. 7-7 methali, sikiliza hii. Naam, 7-7 methali inasema. Ehe. 7-7 inasema methali sikiliza, inasema hivi. Nikaona katikati ya wajinga. Anasema nikaona katikati ya wajinga. Nikamtambua miongoni mwa vijana. Ndio. Kijana mmoja. Ndio. Asiyekuwa na akili. Ndio. Akipita nini? Njiani. Ya ehe. Karibu na pembe yake. Ndio. Akishika nini? Njia. Ya wapi? Yenda nyumbani kwake. Haya tuseme manake anashika dini na yokwenda nyumbani kwake. Sasa hiyo ndo nini? Takbir. Soma ni maandiko vizuri bwana. Sisi walimu tupo hapa kwa ajili yenu. Tena sisi tukiwa Waislamu Mungu anasema 43:68 Qur'ani. Malizia chapchapu hiyo. Enyi waja wangu mlio wazuri. Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri. Hamtakuwa na hofu siku ile. Hana hofu siku hiyo. Wala hamtahuzunika. Ndio. Waja wangu. Waja wangu. Ndio. Ambao. Ndio. Waliziamini aya zetu. Kisha nao. Walikuwa nini? Waislamu kamili. Fanye nini? Ingieni. Wapi? Bustanini. Wapi? Peponi. Nyinyi na nani? Na wake zenu. Mtafurahishwa humo. Aya, Waislam takbir. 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 Inshallah. Na tumemaliza mada katika upande zote mbili. Hatua inayofuatia ni hatua ya maswali na majibu. Upande wa Sabato atauliza swali moja, kisha Waislamu wanajibu. Kutakuwa na swali la nyongeza na majibu ya nyongeza. Baada ya hapo alkadhalika na sisi tutauliza. Tutakapomaliza at least maswali matatu katika kila upande, muda wetu ukituruhusu, tutakuwa na mada nyingine ya pili, ambayo hiyo tutazungumzia, je, Yesu alikufa msalabani? Hii ni mada ambayo iko hoti sana. Na kwa bahati nzuri katika upande wetu wawakilishaji ambao tumewaandaa, ili nalisema wazi kabisa, yuko Ustadhi Habibu Othman Mazinge. Takibir. Tunaye Ustadhi Saidi Juma Kinyogoli. Hao wamekaa special kwa ajili ya mada hiyo. Tunaye Ustadhi Salum Maulana Al-Habshi, tunaye Ustadhi Musa Ngogo. Yaani hawa wamekaa special kwa ajili ya mada hiyo. Sasa wewe jifanye una haraka, nenda nyumbani. Yatakayotokea usije ukatuuliza. Kwa hiyo kitakachofuatia, naomba ruhusa kwa mwenyekiti, kwa sababu ni mwenyeji, atupe ruhusa ili tuweze kutoa adhana na kutuelekeza pahala pa kusali, kwamba mmetuonyesha pahala gani, mmetuandalia sehemu gani ili tuweze kusali dakika takriban 10 mpaka 15. Baada ya hapo tutaendelea na utaratibu wetu inshallah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.